Sana ni very comfortable. Hakuna kuingia solo, hakuna kuset, hakuna kuingia hapa katikati na ni comfortable. Pia wakati wa kafu nasaidia juu ni nyepesi, kuchomoka ni kuchomoka bio bio. Kwa hiyo nakausi mko marafiki kila wakati. Nalo tupima ni sister. Unatua nyo mevani kushikie uvae hiyo. So kupima ni bori, hiyo diyo kupima suruari sister. Kusivaya bila the same time kama waziri. Namba yangu ya simu iko hapo kwa suruari. This is my contact. Just in case of. Piga hiyo namba na usipiga hiyo. Oh my God. Sababu bibi yangu ajui kama nauzaga suruari. Kuna kazi gani ya bia familia. Hapa kama nakupea doka. Thank you. Nimesamea kazi ya kuuza suruari hapa University of Nairobi. Mbaya pamoja boss. Thank you, my sister.